Mungu na nimelala. Wacha niseme kama idara ya wamama Nakuru area. Tuko nawe mama wetu. Ninakumbuka siku ya Jumapili alipotoka Tenwek. Akaniambia, mama, ninasikia upweke. Nikamwambia, Mungu yuko na watoto wako. Akaniambia, si kama bwanako. Aliponiambia hivyo, nikajua ya kwamba mama Raeli, Mungu yuko nawe na atakuwacha. Watoto wa Waraeli, ninajua mlikuwa mnakuja nyumbani mara kwa mara, lakini muongeze sasa kuja nyumbani muweze kukaribia mama. Sisi tutatoka, lakini mtabaki kama familia. Kama mlikuwa mnakuja mara moja kwa mwezi, muongeze mkuje ndio huyo mama aweze kufurahi. Wakati mama aliniachia kazi, nilimwambia tutatembea na wewe, kwa sababu niliona viatu vya Raeli vilikuwa kubwa kwangu, lakini tumetembea na yeye. Huwa ananiombea kwa sababu nilimwambia vile niko ninahitaji maombi, na ameweza kuniombea. Niposa tunatembea na yeye na amekuwa rafiki. Mzee aliandika ushuhuda wake. Ninajua kuna wanenachi wengi wangenena kumuhusu. Alikuwa papa wetu katika idara ya wamama. Ninajua tukifanya kambi zetu upande wa Sachangwa, tukimaliza kambi, mara kwa mara alikuwa anakuja, na alikuwa papa wetu, na aliweza kushughulikia wamama kwa mambo mengi. Kwa hivyo aliweza kushikilia idara ya wamama. Ninasema rest in peace. Kabla sijatoka, wamama wote wa HCC Nakuru area, msimame. Ninajua wako wengi mama Raeli siku ya leo, nimewaona wako wengi. Hebu msimame tu mahali mlipo. Wamama wote Nakuru area. Najua wengi wao wamekaa hapa chini, kuamka ni shida. Waoneshe mikono. Wote semeni poleni. Rest in peace, Hawairo. Mubarikiwe, asanteni. Hata nami kuna baba wa idara ya wamama. Si usimame tu ufanye hivi. Kavana. Simama tu. Useme pole. Pigia makofi kavana. Sisi wote tunakumbuka ule kijana wake alikuwa anaitwa Simon. Simon aliacha watoto akaenda mpaka wengine. Hatujui kama wako hai ama aliaga, lakini kuna watoto ambao aliachia mzee. Mzee amekuwa akitembea akiangaikia watoto. Kuna msichana mmoja anaitwa Chengaku Kabarak University. Na tunasema kwa sababu tunajua mama Raeli hapo ni mzee ambaye ni mfuata. Tusiondoke, baada ya toa heshima tukusalimiana hivi, tutafanya mini ya rambi. Yuko na pesa ambayo nimetuma na deputy governor, tutasindikiza, sisi wengine tutoe. Ile ambayo itapatikana kesho kuliko kwa shule, ndio mama asikuwe na stress. Wangapi anaunga mkono? Asante. Waheshimiwa, majina tu na mahali unatoka. Kwa majina naitwa Mheshimiwa William Mutai. Mimi ni MCA kutoka upande wa Kringet pale Kurisoi South. Na nimekuja ili niseme pole sana kwa jamii. Asante sana. Asante, makofi kwa Mheshimiwa William. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ogata angolo. Anegoma wote kiswahili, mama na kiswahili. So hii anayege kurina ndroba tarabla ngati IMCA nivo ulinguruwa uliguri ina malo eta amacho ando uningo liyota amutia amacho amuati warucho alimutia amacho amuati logu amete nana awi Moses alimutia kia zitaka ni nafasi anabahati kino yeno kupamangon kinge zironga asiti telkomi kugi mike nafama kugi kirichige age ngalal mara mingi kesi jina fasi safari isheke changa nyobaru AGC kinegaibo isheta apchoo kugi giri chine age ngalal jine aweche gongoi kumege limba mongo urutene kama